We heard about a man with an incredible story working at Cinnabar Green, a natural body products company, so drove the tuk-tuk to have a chat with him. Mimi naitwa Simon Akuta kutoka Baragoi. Nilipigwa risasi 1992. Wakati kabla hiyo sijapigwa risasi nilikuwa mdogo, around 6 years. Lakini bado sikuwa ninajua mambo mengi, nilikuwa tu nachunga tu watoto mbuzi hapa manyumbani. Alafu risasi ilipiga wewe? Risasi ilipiga mimi hapa na mzazi hapa hivi. Wakati kwa vile kwa sababu alikuwa ananishikilia mkono. Kwa sababu naweza potea kwa adui, niingie huko niuliwe. So mzazi akanisave. Nikapelekwa Uamba Hospital. Hapo nikakaa mwaka mmoja nikapona. Ikakuja tena mguu mali nilipigwa risasi. Ambaye ni hii imejificha kwa saa hii. Lakini nikivaa kinyasa utaiona. Wakati hiyo ndio nikakuja mguu ikakuwa na shida. Nikapelekwa North Kinango Hospital. Ndio nikakatwa mguu. Kutoka hapo ndio nikasomea Orkalau Disabled Children Home Nyandarua. From there ndio nikakuja kutafuta vibarua. Nikafanya kibarua na nyuki mbili, siku moja inakosa, ya tatu napata hivyo. Lakini nikakuja kutafuta vibarua ndio nikapata kwa Cinnabar Green. Kanipea kazi ya kufyeka huko. Kutoka huko nikafanya kama 5 days ndio nikaletwa hapo kwa sabuni. So after kuletwa hapo kwa sabuni, mkono wangu haikuwa inaweza kucha, haikuwa inaweza kunyoroseka. Ndio nikaanza sasa kupelekwa pale hospitali kote kufanyishwa mazoezi. Sasa vidole ikarudi, mkono ikakuwa na nguvu. Na Cinnabar Green akanunulia hii artificial ile nilikuwa nayo, ilikuwa mbaya. Sasa ile niko nayo inatoshana hii mguu mwingine. Na sasa hata hii mkono ilikuwa vidole ilikuwa hapa, lakini saa hii naweza chukua kitu, naweza endesha baiskeli, naendesha pikipiki. Au viti, hapo unafurahia. Iko sawa. Simon then asked if we'd like to see around where he worked. Hapa ni packaging hapa. Hapa ndio tunafanyanga kazi katika hii meza. Hawa ni wenzangu. Huyu anaitwa Mambo, yule anaitwa Julius, Candy, Lillian. So hapa hivi ndio mimi nafanyanga kazi yangu. So wrapping inafanyanga hivi. Kitambo sikuwa naweza kushika hii zabuni hivi. Kwa saa hii naweza shika hivi, naweka polepole. Nachukua print. Nachukua hivi, naishikilia. Napangusia, alafu naifunga sasa aje. Sasa unaona kitu imekazika vizuri. Naweza inua hata 20 liter. Samani haikuwa inaweza, nilikuwa nafanya kazi na mkono mmoja. Unaona? Naweza beba, nafanya na mazoezi hii wakati niko kazi. Ndio nafanya mazoezi hivyo. Hata naweza beba box. Unaona? Naweza beba box. Hiyo mkono iko sawa. Naregesha. Unaona? Kila kitu. Sasa mimi nimesikia raha kabisa juu ya mkono. Pia mguu uko sawa. Natembea. Sasa ukiona nikitembea hivi unaona kuna shida gani? Hakuna. Natembea vizuri, si ndio? Ndio. Hii inafanana na nyingine, si ndio? Jesper. Sasa bwana.